Haya haya sasa. Wewe! Hii ni kutoka Mbeya. Baada ya Buni Mwaitege, Bahati Bukuku, Viti za wengi Bukuku, Ambweni Mwasongwe, Martha Mwaipaja, amenitengeneza huyu baba, Madam Martha, dunia yote, Joel Luaga baba, na wengine wengi kibao. Sasa ni zamu ya dada yetu Lucy Mbuya. Kuandalia uzinduzi kabambe wa albumu iitwayo Zero to Hero. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 10 2021 katika kanisa la International Evangelism Assemblies IEA Remnant mkabala na chuo cha St. Mary's Tabata Lelini, chini ya mchungaji mwenyeji Baraka Mwamsojo. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Waimbaji watakao hudumu katika uzinduzi huo: Edison Mwasabwite, Lusekelo Samuel, Boni Mwitege, Christopher Mwangila, Pius Wilson, Steve Wilson, Joyce Ombeni, Madam Luti, Laina Seketabela, TRM, Mesha Kiegaega, Tina Mzava, Smart Boy, Believe Shuma, Enoki Micro, Pastor Kimlola, KM Choir, Goshen Kitunda Singers, Judges Choir, Wana wa Jehovah Choir, bila kuwasahau wachungaji na wainjilisti wakiongozwa na Pastor Baraka Mwamsojo, Mama Askofu Tumaini Njole, Dustin Mtoi, mwinjilisti Pasco Kasian, Pastor NC pamoja na Prophet Lutumba. Usipangi kukosa, watu wote wa dini zote na